hapo vijana. Hata wakati ya by election. Najua kila kitu ama mbondu na. Wakati wa by election ambao ulipita. Hata ingawaje wao walikuwa katika UDA. Wewe ulisaidia mimi bwana. Bwana baba waje tuwaje imani. Mimi naezaje kuacha wewe bwana. Ah hapana, hiyo itakuwa mbaya bwana. Lakini mwisho mimi niko na heshima ya mheshimiwa Moses Masika Wetangula ambaye ni president of Fort Kenya ambaye bado tunaongea. Alafu hapa heshima niko na salamu za mwisho. Sarafiki yangu wa katikati. Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka. Amesema niwasalimie. Sawa, salamu ni makosa. Lakini mbele tunaenda. Mimi niko Fort Kenya. Wewe hii chama yako na yangu wale tunayamini katika maisha ya mtu mdogo. Na ndio huyu mama amboka hapa. Naona naja kama kaenda unakataa. Bado tuko nyiani. Tunasonga tukikuja. Lakini milango usifunge. Ukumbe mama funga milango.